mchango wa wasanii katika kuleta ukombozi. Mchango wa wasanii katika kuleta ukombozi. Waamini kwa msanii ni mtu ambaye ana nafasi katika kwanza kuburudisha watu, kuwafurahisha, lakini kuwaelimisha pia kwa kutumia vyombo ala vyombo vya muziki, sauti, au katika kutumia rangi katika uchoraji, katika kufuma, katika alimaana mtu anayefanya vitu vizuri ndivyo msanii, vitu vizuri, vitu vya kupendeza. Lakini kama tunasema kupendeza nalo ni swala la itikadi. Mimi katika zile dakika tano nilizopewa nitaomba ni changie kwa mambo kama matatu au manne. La kwanza, nadhani dhana iliyokuwa ameianzisha Sheikh Abdul Latif Abdallah ya mtu kujijua kama msanii ni dhana muhimu sana, kwamba ujijue wewe nani na ujue hadhira yako pia. Na katika ile kujijua na kujitambua uwe na mwelekeo. Sasa ametaja aina ya wasanii tofauti. Kama alivyosema yeye, kuna wasanii ambao kupumbaza watu, kufurahisha tu watu, lakini hana mtizamo maalum. Na kuna wale wanaochukua nafasi ya kutumia usanii wao kuendeleza walio katika madaraka. Sasa mimi simo katika fikra hiyo. Mimi niko katika kundi la wale waliokuwa wanasema watu ambao wamejikita katika dhima ya jamii zao, maslaha ya jamii zao. Sasa katika historia ya watu wa aina hiyo Kenya wako wengi. Na nadhani tatizo lililoko ni kwamba kuwajua na kujua mchango wao bado hakujafanyika kama taifa. Sisi kama Kenya, kama taifa, hatujatathmini mchango wao katika kuondoa maovu, maonevu, unyanyasaji na dhulma katika jamii. Lakini mchango wao uko mwingi. Sasa ukiangalia katika rika la watu waliofanya kazi hizo mwanzo, mmoja wao ni Abdul Latif Abdallah, Mishere Mugo, najua wengine mnamjua Ngugi wa Thiong'o na wengine wao. Sasa kwa mfano ya kile kionjo tulichofanya asubuhi hapa, unajua watu waliokuwa wakitaka kuzuia fikra za wasanii zisifike kwa wananchi walikuwa wanasema mpaka kabla hamjaruhusiwa kufanya mchezo au maonyesho, mulete tuangalie mmeandika nini. Akiona kitu kimeandikwa mfalme au rais, anasema haya hayafai haya. Sasa ikawa lazima sisi tutumie mambo ambayo haijaandikwa, na ndio mwashwashu wa kwamba profesa alikuwa akizungumzia utambaji au orecha, ikawa lazima tufanye hivyo. Ikawa tukitoa hadithi za sungura na simba, wanasema haya ni mambo ya mtaani tu, fanyeni. Sasa ikawa tunatamba zile hadithi, lakini kuangalia jamii zetu na mwelekeo wa jamii zetu na kujaribu kujinasua katika hali mbaya za maisha tulizokuwa nazo. La pili ambalo nafikiria ni muhimu, na nitakimbia haraka kwa sababu nimepewa dakika tano. La pili la muhimu ni nadhani katika kazi zangu mimi na wengine kama mimi kutoka Kenya, tunaamini kabisa ni muhimu sisi kuwa watu wanaohifadhi kumbukumbu za jamii zetu na kuuliza maswali magumu kuhusu kumbukumbu hizo. Je, taifa linakumbuka nini kuhusu taifa wetu? Tunakumbuka kutokea lini? Na mfumo wa elimu na mfumo wa kijamii unamfanya mtu achaguliwe akumbuke nini na akumbuke lini na akumbuke wapi. Sasa mimi naamini kwamba dhima moja au jukumu moja la msanii ni kukumbusha watu mambo ambayo wengine wanataka wayasahau, na kuwakumbusha hayo ni muhimu sana. Sasa
kakangu Abdulatif Abdallah anatoka Kunze, mimi natoka Kunze pia. Alisema aligusia kumbukumbu ya Mswahili kuhusu mimi huwa situmii neno mreno kwa sababu neno lenyewe lina maana bwana wangu. Kwa hivyo ni pengine mpochogisi au waswahili wa Mombasa wanaita maafriti tu. Mpochogisi, kumtoa mpochogisi na kumwalika mwarabu, watu hawakudhania atageuka awe mtawala. Ndio Muyaka ambaye pia alikuwa anatoka Kuze, kuna shairi moja aliwakumbusha watu wale waliotoka Mombasa kujipeleka kwa mfalme Zanzibar na kujipendekeza na kujinyenyekeza kwa mtawala, akawakumbusha kwa kibagizo kusema, viwi mwaviramba vyombo vyema mje vikulaje. Sasa kwa wale ambao hawaelewi, vijana nyie, alikuwa anawauliza mmepewa vitu vibaya, mnakula paka sahani mnaziramba. Sasa mkipewa vitu vizuri mtakula vipi nyie? Napenda ni angalie zaidi sanaa katika harakati za kumkomboa Mwafrika. Napenda ijulikane wazi kwamba katika kila nchi, hata zile zinazo, nitumie neno, zinazoongozwa na mfumo wa kibepari, katika sanaa zao, ingawa imefichika sana, kuna kitu mimi nakiita ideolojia ambayo inateka fikra za wananchi na kuwafanya wafikirie kwa mwenendo ambao nchi ile inataka wafikirie. Whether ama ni kwa vizuri au ni kwa vibaya. Sasa nataka kusema katika nchi yetu ya Tanzania, pale mwanzo nikigawana miaka 10 ya mwanzo, kulikuwa kuna dhana ya kutaka kutupa mawazo ya utaifa, ili sisi watu wa makabila tofauti, watu ambao mwaka 1884 tulikutwa tumewekwa kwa pamoja, tufikirie kama watu tunaotoka katika sehemu ya nchi moja, tuwe na upendo katika nchi hii, tuithamini nchi hii. Na katika miaka ile tulikuwa na mwongozo wa kutujenga utu wetu ukoje. Na mwongozo huu mimi nasema ninaushukuru kwa sababu umekuwa ndio msingi wa Watanzania wengi, hasa waliopitia katika hiki kipindi cha kuhamasisha utaifa. Sasa nataka kusema pia katika ile dhana ya kuhamasisha utaifa, ninailinganisha kidogo pamoja na dhana ya kumbukumbu ya Waafrika wa Marekani ambao walipitia kipindi kigumu cha kuamsha utamaduni wao na kuambia kwamba Uafrika ni kitu kizuri, uweusi sio kitu cha kutukia, ili kila mtu ajisikie huru akijiona kama wao ni Waafrika baada ya kukandamizwa kwa muda mrefu. Sasa mimi nasema kwamba hicho kipindi ni kipindi pia muhimu katika sanaa za Watanzania, sanaa za kutufanya tuwe na ile fikra ya nini tunakithamini kama Watanzania kwa pamoja. Na mimi nadhani fikra hizi tunaweza tukazipata tu kwenye sanaa. Hapo sanaa nikimaanisha nyimbo, nikimaanisha michezo, nikimaanisha picha, nikimaanisha mazungumzo ambayo tunayasikia. Naweza kusema kwamba kwa sasa hivi sielewi mwelekeo wa dhana kubwa ya Watanzania wanajifikiriaje wao kama Watanzania. Na sasa hivi ninaangalia zaidi tunasikiliza nini, tunasoma nini, tunathamini nini na tunaamini nini. Na mimi ninalenga zaidi vijana, kwa sababu nadhani ukimwambia mtu uko huru, uko huru, uko huru, kwenye sehemu ambayo hauko huru unaanza kuwa na fikra ya kwamba wewe uko huru, mpaka uwe na mawazo ya kujiuliza, uhuru ambao mimi ninaambiwa niko huru, wakati nikitoka nje ninaweza nikapigwa bastola nikafa sahihi, ni uhuru wa aina gani? Sasa
mimi nadhani sana tunapopita kipindi cha Tanzania kwa sasa hivi tunahitaji mwongozo. Tunahitaji kitu ambacho watu wa Kiswahili watanipa majaribu, ideolojia. Sio iwe iko wazi lakini iwe ndani ya wasanii ili wajue tunaelekea. Tunaelekea wapi? Tunathamini nini? Tunataka nini katika hiki kipindi cha soko huria? Vinginevyo hata wasanii ambao wanachupikia watashabikia uuzwaji wa sanaa zao badala ya ujengaji wa fikra ambazo zinaweza zikatukomboa kama Watanzania. Mwaka 99 katika tungo yangu ambayo niliwasilisha kwa njia ya ushairi, ambapo nilisema tangulia mwalimu kale ugali na Kenyatta kacheze bao na Lumumba, ilileta shida sana. Redio zilisumbua, watu walalamika, bungeni walalamika, na ikawa ina hatari ya kufungiwa. Lakini waandishi wa habari walifanya kazi nzuri sana, wahakiki waliandika haraka sana kuelezea kitu ambacho umma haukuwa umeelewa. Na ile tungo ikaruhusiwa ikaendelea kupigwa redioni. Mwaka uliofuata, mwaka 2000, ikapewa tuzo kama tungo bora ya mwaka. Nasema hivi nikirejea kwa Sheikh Abdul Latif Abdalla, ambaye kwangu mimi yeye, Profesa Mlokozi na Profesa Kezirabi ndio walionipa cheche ya kupenda ushairi toka nikiwa sekondari. Asante sana. Lakini nasema hivi nikirejea kwenye sehemu ambayo Sheikh ametueleza ya kuhusiana na ukombozi, sanaa zetu katika ukombozi. Kwangu mimi nilitaka nichupie kidogo katika swala la ubunifu, swala la kuzalisha fikra ndani ya fani yenyewe sanaa, swala la kufanya wasanii wenyewe tusichoke kubuni. Na tukichoka kubuni, manake ni kwamba zana ambayo tunaitumia kuleta ukombozi inachoka, inachuja, na inaweza isilete mvuto kwa kizazi kwa kadiri wakati ulipobadilika. Kwa hiyo tungo ya tangulia mwalimu ilikuwa moja ya majitihada za kutokuchoka kubuni. Na jitihada zilianza hapa mwaka 94 tukiwa mwaka wa pili kama wanafunzi wa sanaa na Kiswahili. Lakini ilikuwa ni kwa sababu tumeona kwamba ushairi wa Kiswahili ambao una fikra nzito, falsafa nzito za kiukombozi, bado haujaweza kutengeneza msisimko mkubwa sana kwa umma. Na matokeo yake kwenye hafla mbalimbali, tukifikia mahala sasa ushairi unaganiwa, basi watu wengine wanaanza kusoma magazeti. Kwa hiyo ubunifu hatukuchoka. Na kuja tena kwa Sheikh Abdul Latif aliposema kutokuchoka, mimi na nimepanua wigo wa kutokuchoka. Kutokuchoka sio tu kusubiri matokeo ya kazi yetu kwa umma, mabadiliko tunayotarajia, lakini kutokuchoka pia katika kuhakikisha kwamba mpaka tufikie lengo ambalo tumekuwa tukiliota. Je, aina mbinu za sanaa tunazozifanya zinatosheleza kugusa hisia za watu kizazi cha wakati huu? Kizazi ambacho tunasema kwa mfano tuna asilimia zaidi ya 60 ya vijana. Vijana ambao bahati mbaya sana wamekwisha ambukizwa na fikra hizo za magharibi kwa nguvu kubwa sana na msaada mkubwa sana wa vyombo vya habari. Je, sanaa tutakaoibuni ambayo sanaa za maonyesho, Sheikh Abdul Latif Abdalla ametuambia ni moja kati ya aina za sanaa ambazo ni muhimu sana katika ukombozi. Je, ni sanaa za maonyesho zipi zenye mbinu za namna gani tunaweza tukaendelea kutumia za miaka 60 ambazo ziliwika wakati ule na tukazitumia kama vile ni msahafu? Lasha. Kwa hiyo tangulia mwalimu ilikuwa ni moja ya jaribio la kwanza tulifanyia hapa ukumbi wa Nkrumah. Saka aina yani style hiyo, na maana sio shahidi lenyewe. Lakini ilikuwa ni kwamba je, tunaweza tukawasilisha ushairi wa Kiswahili kwa njia nyingine tofauti. Sasa kutokuchoka huku, narudi tena. Wakati tunafanya sisi majaribio hapa, tulikuwa tunajiandaa kwenda kufanya maonyesho chuo kikuu cha Mzumbe. Na asilimia 90 ya wasanii wetu, mimi niko kwenye kundi la Parapanda Theater. Asilimia 90 ya sisi wasanii wakasema hii haiwezi kapendwa kwa sababu kizazi kimeshaingiliwa na hip hop.
Kwa hiyo hawatapenda mambo ya ushairi haya. Kwa sababu tulikuwa na dira, tukasema hapana, sisi tunataka kuleta mabadiliko. Wakipenda watu 10 leo, kesho watapenda 20, au 20 watenda kuambia wengine, baadaye watapenda zaidi. Nafikiri kwa hili bila kulisemea sana linatuelezea leo kwamba mbinu hiyo hiyo leo tunaweza tukajua wengi wanamjua Mrisho Mpoto, wengi wanajua Parapanda, kwa sababu ni mbinu ambayo imetokana na jitihada za kutokuchoka, za kwamba tujaribu hata kama miaka 20 tutafute njia nyingine ya kuleta msisimko. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza ambacho nitaka kusisitiza kwamba nafikiri ni muhimu tuhimizane wasanii kutokuchoka katika kuzalisha fikra, jinsi gani, sio tu dhamira, lakini hata mbinu za uwasilishaji wa kazi zetu za sanaa, ili vijana hao ambao tunaoita sikuzi.com waweze kupenda. Na ninapenda kusema kwamba kazi ambayo inawasilishwa ya ushahidi kwa sasa hivi inapendwa sasa hata na vijana, kitu tofauti na miaka pengine 15 20 ilipokuwa. Ya pili nafikiri ya mwisho, inasemia mwisho nafikiri ilikuwa ni swala ambayo watanisaidia wataalamu wa Kiswahili, kama ni uragibishi. Nimekuta mahala fulani neno hili natumika uragibishi kwa maana ya advocacy kwa Kiingereza, sijui kama ni tafsiri sahihi au maana sahihi, lakini nilikuta mahali imeandikwa. Sasa ninachotaka kusema kwamba pengine sisi ambao tuko kwenye sanaa tunataka kuamini kwamba watu wanajua, na wasipojua tunataka kuwalaumu kwamba kwa nini hawaelewi kuhusu tunachokifanya. Lakini mimi ningesema ni kwamba hakuna jitihada kubwa sana za sisi kwenye kwenye tasnia hii kufanya pia kutengeneza ushawishi, sio tu kwa wale ambao tutasema hadhira yetu wanaonunua kazi zetu, lakini kuna swala la mifumo ya watengeneza sera, watunga sheria. Juzi naomba nitoe mfano ambao nikimalizia kwamba watu wa filamu walilalamika juzi, si muda mrefu sana kabla ya kifo cha marehemu Kanumba, walilalamika jinsi ambavyo ile idara watu wanaohusika na wanasema udhibiti kutoka Wizara ya Utamaduni walikuja na taratibu mpya za jinsi ya kushughulika na filamu, kwa sababu kuna sheria mpya ambayo nafikiri imekwishapitishwa ama ilikuwa kwenye mchakato wa kupitishwa, inataka msanii alipwe 500,000. Wasanii wote wakalalamika na wakapiga kelele na kuandamana kabisa watu wa filamu kwamba hapana, huu ni uonevu. Lakini mimi nilipokutana nao niliwaambia tatizo letu kubwa ambalo lipo ni kwamba hatukuweza kufuatilia ule mchakato toka ilipotangazwa kwamba hii sheria inaenda kupitishwa. Kwa hiyo pengine tulipaswa kufuatilia na kuweza kushawishi viongozi, watunga sera, wakiwemo wabunge, kusema kwamba kinachofanyika sio sahihi. Kwa hiyo tuna tatizo kwamba pengine changamoto kwetu kwamba wasanii tuko nyuma katika kuhakikisha kwamba pia tunakuwa na ujuvi na kuweza kujua pia mbinu nyingine za kuweza kushawishi umma. Asante sana. Tumetambua kwamba wasanii wana nafasi kubwa na viongozi wanajua hilo, kwamba wasanii ni watu muhimu sana. Lakini mzee wetu pale katukumbusha kwamba kuna wasanii wa aina nne tofauti, na serikali haiwezi kuwapenda wote hao wanne, ina watu wao ambao inawapenda. Na ni watu ambao wataweza kutekeleza na kupeleka ujumbe ambao wao wanataka uende kwa umma. Yoyote atakayekuwa anaenda kinyume cha hicho lazima atapambana na mambo mbalimbali. Anaweza akalazimishwa kuondoka, anaweza akalazimishwa kuingia, na mwenyewe akaamua. Kwa hiyo lazima tutambue kwamba utawala siku zote unataka ubaki pale ulipo, na utatafuta njia zozote za kuhakikisha kwamba unabaki pale ulipo, na utatafuta aina ya sanaa ambayo itaisaidia iweze kubaki pale ilipo, iwe nchi zozote. Na ni njia nzuri sana ya kuweza kueneza ujumbe wake. Wamarekani wana njia mbili za kutawala, wana njia ya kutumia mtutu, lakini ni sanaa inayoongoza. Ni vitu viwili wanavyoviexport duniani ambavyo vimeshikilia, na vyote hivyo ni katika kuweza kuenda kutawala. Filamu imepelekwa huko na ni chombo ambacho wanakisema wao kinawasaidia sana, kwa sababu kinaenda kwenye fikra na uwezo wa mtu kufikiri katika kuuza utamaduni wake, ambao siku itakapofika akija hapa akisema sijui oye, mtaitikia oye. Kwa sababu kama inaweza kutumia sanaa kwa njia hiyo, itatumia katika mbinu zozote zile. Na hapo naweza kusema kwamba labda hata katika kupitisha sheria, hauwezi ukataka upitishe sheria ambayo atakuja mtu atakwambia mimi sikubaliani na hiki kitu, kwa sababu hiki kitu kinaonyesha kwamba mimi sina nafasi, au kazi yangu mimi ni kukusikiliza wewe, kazi yangu ni kwenda kutekeleza. Kwa hiyo nataka kusema kwamba katika wale wasanii waliotajwa hapa, na alitueleza vizuri mheshimiwa, kuna yule ambaye ana uhuru wa kufikiri na yule ambaye yuko katika upande wa wanyonge,
na wako wengine ambao hawako upande wa wanyonge, na wako wengine ambao wako upande katika kutafuta pesa na kujiridhisha, si mbaya, lakini lazima tutambue kwamba kuna wasanii wa aina mbalimbali. Kwa hiyo tunapotaka kusema wasanii, tusizani kwamba wote tunaweza tukaweka kwenye kapu moja alafu tukatoa jawabu kwa watu wote, kwa sababu kila mtu anakuwa na lengo lake la kuwepo pale. Lakini hapa tunazungumzia kuhusu msanii katika ukombozi. Kwa hiyo ni aina fulani ya msanii ambaye tunataka tuwe naye aweze kujikomboa na kuweza kulikomboa bara letu hili la Afrika. Kwa hiyo hiyo nadhani ni zana muhimu. Ni msanii wa aina gani tunayemtaka ambaye aweze kuenda pale na kwenda kukomboa na kujua utamaduni wake? Na ni nafasi gani ambayo sisi tulio hapa, kwa mfano mimi natoka idara ya sanaa na sanaa za maonyesho, ni nafasi gani mimi natumia katika kusaidia kuchochea kuweza kumpata mtu wa namna hiyo ambaye ni mdadisi, ambaye ana uhuru wa mawazo, ana uwezo wa kunipinga mimi kama mwalimu wake na anaweza kaungana. Huyo ndio mtu ambaye unajua yuko huru wa kufikiri, hafuati ninachokisema, lakini ana uhuru, lakini ana dadisi kama walivyokuwa medadisi wengine vitabu walivyovisoma, anasoma, anaielewa historia ya nchi yake na anajielewa yeye na nafasi yake katika nchi yake. Kwa hiyo mimi nitaka tuangalie kwamba tawala duniani kote hazikai zikasema tunataka msanii mwenye fikra za kikombozi, msanii aliyo huru ambaye anaweza kusema anachokitaka. Ni chache sana. Na zikikupa hiyo nafasi, ujue zimejua namna ya kuweza kukudhibiti baadaye ukishakuwa tatizo. Vinginevyo wewe ukisha ungana na walio wanyonge, walio wengi, kama shairi la mwenzetu lilotuambia, kama watu walivyo gani hapa, ni hapo tu ambapo wale sasa watashindwa. Naomba labda niishie hapo. Jukumu la ukombozi wa mwanadamu katika mifumo yake yote ya maisha lipo chini ya msanii. Ni msanii ndio ambaye ana nafasi hiyo ya kuweza kufanya namna hiyo, kwa sababu ya kitu ambacho kipo ndani ya sanaa. Kuna kitu kibaya kimewekwa ndani ya sanaa kwa hiyo sisi ambaye tunamuita Mungu, ambaye ndiye baba wa sanaa zote na kila kitu. Ameweka uzuri, ameweka burudani, ameweka furaha, ndipo sanaa inakamilika. Sasa kile kitu kilichowekwa mle ndani ni kwamba kila mtu ataitamani sanaa ili iweze kumfaa katika maisha yake, kwa sababu katika hakuna kitu muhimu duniani kama mtu kuwa na furaha na maisha yako, zaidi hapo ufe. Sasa sisi wasanii tunafanya nini wakati kazi yetu imeingizwa hicho kitu? Mfanya biashara anahitaji kuweka hicho kitu ili afanikiwe katika biashara zake. Mwanasiasa ili aweze kutawala anahitaji hicho kitu. Sasa tunafanya nini? Labda ningeweza kusema kwamba kitu sisi cha kufanya kwanza ni kuhakikisha kwamba hiyo silaha, yani sanaa, tunaikamata sisi wasanii. Tumeikamata ile silaha, tumeishika mkononi. Sasa huyo mwingine anataka kuitumia, aitumie kwa misingi ya thamani na maana ya sanaa. Kwa hiyo lazima tuone sisi ili aweze kuitumia. Lakini tukitaka kile kitu, kwa mfano tunataka uhuru, tukidanganya tu kwa kupewa achukueni uhuru, tukauchukua alafu sanaa bado ikawa mikononi mwao, watu ambao sio wasanii, hawajui thamani ya sanaa, basi siku yote wakitaka wataipokonya, kwa sababu kuna vitu vizuri vipo ndani ya sanaa na uzuri wa sanaa upo kwao. Kwa hiyo wao wataamua. Ndipo leo ambapo mimi ninakwenda redioni na kazi yangu nzuri, naambiwa kwamba hii ili iweze kuuzika basi lazima utoe kiasi fulani, unaona, au badilisha shairi lako liende hivi ili uweze kuuza. Sasa hapo mimi sasa, kwa sababu nataka kula, nataka kuishi, nataka namna nyingine, basi naingia pale. Kwa hiyo sisi tunakuwa sasa ni watumwa wa maisha mazuri ambayo hatujui taratibu ya kuyapata. Na kwa sababu sisi tuna nguvu, basi tunanunuliwa ili tuende tukapambane vita kwa upande mwingine kumpiga ndugu yetu. Sasa ni kitu ambacho sisi inabidi tujiulize. Sisi wasanii tunatakiwa tufanye nini? Kwanza tuwe na silaha yenye nguvu kuliko silaha ya adui yetu. Kwanza elimu. Elimu ya mazingira ambayo tunaishi na watu ambao tunawapelekea hiyo kazi ya sanaa. Kwa hiyo kuifahamu sanaa yetu, kufahamu utamaduni wetu na kuwafahamu watu wetu.
Halafu baada ya hapo sasa turudi nyuma sasa. Tuangalie tunataka kitu gani. Na kuna mwenzangu hapa alikuwa anasema tumechoka. Tumechoka kusubiri. Hakuna kuchoka kusubiri. Mimi naweza nikasema kwa kifupi nimesubiri miaka 9 kupata diploma ya sanaa Bagamoyo. Wakati wenzangu wanaipata kwa miaka 3. Nimefukuzwa shule. Nimezalilishwa, mimi ndio nilikuwa mwanafunzi mjinga mpumbavu kuliko wote. Lakini nilikuwa nimeanza kusema kwa kuchora, hakuna anayesikia. Nimeimba naambiwa huyu darasa ngapi, basi nikitaja darasa langu naonekana sina maana. Nikasema sasa niipate diploma, niseme na mimi kama msomi. Lakini mwalimu anasema hivi kwenye Azimio la Arusha. Anasema lakini ni dhahiri kwamba nanukuu. Lakini ni dhahiri kwamba tumefanya makosa katika kuchagua silaha. Kwani silaha tuliyochagua ni fedha. Tunataka kuondoa unyonge wetu kwa kutumia silaha ya wenye nguvu. Silaha ambayo sisi wenyewe hatuna. Na katika mazungumzo yetu tunaonyesha wazi kwamba pesa ndio kila kitu. Tunaona kwenye fulana zimeandikwa pesa ndio kila kitu, watu wanavaa, ni kazi za sanaa za kuvutia. Lakini je, pesa ndio kila kitu? Lakini utamaduni ndio kila kitu, sanaa ndio kila kitu. Huwezi kutenga sanaa na usanii na media, kwa sababu ndio njia ya kuweza kuwafikia walengwa wengi. Wenzako wametaja, kama nilikuwa nataka sana kuzungumzia kuhusu Marekani. Marekani wametumia sanaa kwa miaka mingi sana kujitangaza wao ni nani. Na sio hapa Afrika tu tunalalamika kuhusu hilo. Ukienda Ufaransa utasikia hivyo, ukienda Norway, ukienda kila mahali mtu anakuambia hawa wa Marekani, hawa wa Marekani. Wametumia television, wametumia muziki, wametumia vitu vingi. Na hata leo bado sisi kama wazazi tunashindana na watoto wetu katika kuwafundisha kwamba sio kila kitu wanacholeta Marekani ni kizuri na tunahitaji kuiga. Kwa hiyo nguvu ambayo wanao wa Marekani haijatokana sana na huo super power wa kisiasa kama ilivyotokana na nguvu yao ya sanaa. Kwa hiyo hatuwezi kukataa kwamba sanaa ina nguvu. Pia ina hii kukubali sanaa za kutoka nje zinatufanya sisi tudharau vile ambavyo ni vya kwetu. Hapa nyumbani mfano wetu mkubwa ni kwamba hata mimi kama msanii ambaye nimekuwa nimeamua kwamba nataka kwanza kufanya sanaa yenye vionjo vya asili vya Tanzania, na hapo hapo nikawa natumia sanaa yangu kutoa ujumbe ambao nadhani ni muhimu kwa wananchi, mara nyingi sipati nafasi ya kuweza kufanya hivyo. Kwa sababu kwanza naambiwa hizo ngoma mnazotumia ni mambo ya zamani, yashapitwa na wakati, sasa hivi tumeenda digitali, lazima tufanye hivi tufanye vile. Kwa hiyo kufikia watu inakuwa ni kazi kubwa sana. Lakini wote tunajua kama hasa sisi wa Tanzania tumepitia stage mbalimbali tangu tumepata uhuru mpaka leo. Muziki wa ukombozi sio kitu kipya kwa Tanzania. Tunajua mtu kama marehemu Miriam Makeba alikuwepo hapa miaka ya 62, alishirikiana sana na Mwalimu Nyerere na kina Dorothy Masuka katika kuhamasisha watu kugombania uhuru wa Tanganyika. Kwa nguvu ya muziki ilionekana, na wao kina Miriam Makeba walikwenda kuendelea kuwakilisha kimataifa zaidi katika kugombania uhuru au kuondoa ubaguzi wa rangi Afrika Kusini. Japo tunajua bado matatizo yapo, lakini juhudi zao haziwezi kupita bila kuzungumziwa. Muziki ulitumika na uliwagusa watu wengi sana, na nadhani hamasa kubwa ya dunia ya kuanza kwa support watu kama ANC na PAC wakati huo ilitokana na ile concert ambayo ilifanyika kwa ajili ya Nelson Mandela. Kwa hatuwezi kabisa kusema kwamba sanaa au muziki hauna nguvu. Mimi nazungumzia zaidi muziki kwa sababu ndio nilioko ndani yake. Lakini pia napenda kugusa kwamba wakati wa Mwalimu, baada ya Azimio la Arusha, kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinatumika hapa nchini kutangaza sera ambazo zilikuwa zinapita na kumfanya kila Mtanzania ajisikie kwamba yeye ni sehemu ya maendeleo yake zilikuwa ni nyimbo, ngoma na mashairi mbalimbali ambayo yalikuwa yanapigwa na Radio Tanzania. Wakati huo vitu kama chakula ni uhai, sijui hata kama ni swala tu la kuendesha barabarani ukiwa mwangalifu, wewe ni nani, vitu kama hivyo. Na nyimbo wakati huo kama tulivyosema kweli zilikuwa zinafanyiwa sensa, na tulikuwa tunahakikisha kwamba nyimbo zinazowafikia walengwa ni za aina fulani. Wakati ule watu wengi, wasanii wengi hawakupenda ule muda,
wao kupenda kile kipindi kwa sababu walikuwa wanaona kwa hiki ni kipindi ambacho hawakuwa na uhuru wa kukosoa, hawakuwa na uhuru wa kutoa mawazo yao kama wanapingana na mambo yaliyokuepo. Lakini tukiangalia kwa upande mwingine, pamoja na kwamba hilo linaweza kuwa ni jambo moja hapo la kuangalia, tukiangalia kwa upande mwingine kama nchi, kama watu ambao tulikuwa tuna msimamo na mtazamo na malengo, hiki kipindi kilikuwa muhimu sana kwetu na hizo sensa zilikuwa muhimu sana, kwa sababu hata sasa hivi nadhani kwamba kuna kuchanganyikiwa kwa sababu vitu vingi vimeingia bila mpangilio. Matokeo yake hatujui hata tusimame wapi. Mtu anakuambia kitu cha kisasa lakini hujui maana ya kitu cha kisasa na kitu cha zamani. Anakuambia kitu cha Tanzania au cha nje, hujui maana yake. Tuko kwenye mchanganyiko. Ukitungefuata mfumo kama ule tusingeingia kwenye mchanganyiko ambao tuko leo ndani yake. Si mjuzi sana wa kuzungumza. Inawezekana naweza kidogo kuchora lakini kuzungumza pengine sijui sana. Naanza kwa kushukuru kwa kupata heshima hii ya kuwa hapa kwa mara ya kwanza, ingawa kigoda cha mwalimu kimeshakata kidogo, miaka inakwenda. Ni kidogo tu kwa kuwa hizi dakika ni chache, na kwa sababu si mzuri wa kuzungumza, kwa hizo dakika chache ni jambo zuri kwangu. Nataka nitazame sanaa kama kitovu cha fikra ambacho sijui kama tunafahamu ama hatufahamu, lakini chochote kile ambacho duniani kinaendelea kwa uzuri wake lazima kianzie kwenye fikra. Kama hamuanzi na fikra, mtajikuta mnagongana tu mbele ya safari. Kwa hiyo mnahitaji watu wazuri wenye uwezo mkubwa sana wa kufikiria. Sasa nikiangalia sanaa ya namna yoyote ile, iwe ni kuchora, kuimba, kutunga, vyovyote vile, wanaofanya hizi kazi ni watu ambao wanafikiria, alafu wanaweza kuwateka nyinyi wote kwa umoja wenu mkawa mnachanganyikiwa, kwa sababu hawakukurupuka, wamefikiria. Maana yake ni kwamba kitovu cha fikra kiko kwenye sanaa. Ingawa unaweza kaambiwa viko vitu vingi sana vinaweza vikawa vinazalisha uwezo wa kufikiria. Kwa mantiki hiyo, tunahitaji kuwa na taifa lenye watu wenye uwezo mkubwa sana wa kufikiria, sio watu wavivu wa kufikiria. Watu ambao, maanake sote tumepewa akili, hakuna ambaye hana akili. Kuna mtoto mdogo na mtu ambaye ni punguani, mwenda wazimu, lakini tuliobakia timamu wote tuna akili. Sasa akili katika kichwa cha binadamu ni sawa kabisa na toolbox ambayo imejaa spana. Sasa inategemea matumizi ya hii toolbox tunatumia vipi. Wako ambao wanatumia spana moja tu maisha yao yote. Katika matumizi ya hii toolbox, kuna sehemu ambayo utakuta inatakiwa itumike Allen key, aina fulani vya spana ambao najua wanaume wanajua magari Allen key, ambayo ina tabia zake za kuingia sehemu iweze kufungua. Sasa kwa mtu ambaye anaweza kuitumia toolbox yake vizuri, akitakiwa kutumia Allen key atatumia, atakwenda kwenye toolbox yake, atachukua Allen key ataitumia. Akikutana na sehemu ambayo inahitaji bis au screwdriver, hatotumia Allen key, atarudi kwenye toolbox yake, atatafuta ilipo ile screwdriver, atakwenda atafungua. Sasa wavivu wa kufikiria ni wale ambao akikutana na sehemu ya Allen key anachukua nyundo anapiga. Akikutana na sehemu ambayo anatakiwa itumike screwdriver, anachukua nyundo anatumia. Matokeo yake huyu ni mtu ambaye toolbox yake ameliweka mkononi, ameshika nyundo tu, anatembea nayo namna hiyo. Chochote nikita anavunja. Anasahau kwamba ukikutana na sehemu ambayo unatakiwa utumie Allen key, ukitumia nyundo ni kwamba kumbe unatakiwa ufungue, alafu ukishamaliza ufunge. Sasa ukishavunja na nyundo utafunga vipi tena? Sasa hii ndio ule tunapozungumzia swala la uwezo wa kufikiria, ni hayo matumizi ya toolbox ambazo kila mtu anayo kichwani. Sasa sijui tumekosea wapi kiasi kwamba sote tunataka tutumie nyundo na ile koleo ile. Umeelewa? Lakini kiukweli ni kwamba tunatakiwa tuangalie wasanii ambao wanajenga
wanatengeneza ujenzi wa fikra kwa kutumia iwe ni painting wanazofanya, ziwe ni nyimbo wanazoziimba, yawe ni mashairi ambayo wanaimba, iwe ni katuni wanazotengeneza, katika kukuambukiza wewe mtazamaji kujenga ujenzi wa kufikiria. Usitazame tu alafu ukaondoka, ni kwamba kaa utazame, kuna maana zaidi ya milioni moja katika mchoro ama wimbo ama shairi ama hata mtindo tu wa kucheza ngoma, kuna maana zaidi ya milioni moja. Sasa tunakulazimisha utengeneze kufikiria, tunawalazimisha watoto ili tuwe na taifa la watu ambao wanapenda kufikiria, ili waache matumizi ya nyundo na koleo na badala yake watumie kila tool iliyoko katika toolbox. Zimeisha dakika zangu? Wewe unasema hana uwezo wa maneno. Asante sana. Mimi naitwa Gertrude Joseph kutoka Baraza la Kiswahili la Taifa. Wazo langu ni kwamba baadhi ya watoa mada kuna ambao wamesema kwamba udhibiti si mzuri. Lakini kuna mmoja amesema kwamba udhibiti pia ni kitu muhimu. Na mimi nadhani udhibiti ni muhimu kwa sababu wakati mwingine wasanii wanavuka mipaka. Sasa hivi maadili yameporomoka, yamemomonyoka, kwa hiyo lazima wadhibitiwe. Lakini vile vile matumizi ya lugha ambayo wanatumia wakati mwingine unaweza kutaba mtu uteuzi wa maneno ateui maneno ambayo ni mwafaka. Sasa anapowapa watu ambao wanadhibiti watamfanyia kazi ambayo itakuwa ni nzuri na kazi yake itatoka na inaeleweka bila kuwa na matusi na vitu kama hivyo. Swala la udhibiti, nani anamdhibiti nani na kwa sababu gani? Kwa mfano serikali za kimapinduzi lazima zisaidie kudhibiti dhidi ya sanaa ya kupinga mapinduzi, au sio? Kwa sababu kama ni mapinduzi tunasema sasa holela, mapinduzi kila mara yanapingwa na wapinga mapinduzi. Counter revolution na revolution, si ndio? Kwa hiyo inategemea na wasanii hawa, kama walivyosema, sio watu wote wana mawazo yale yale kwa sababu ni wasanii. Kuna wasanii wapinga mapinduzi na wapinga mapinduzi kweli kweli, ambao siku na mchana wao ni kutafuta kazi za kupinga mapinduzi. Na halafu sasa bahati mbaya ni kwa baadhi ya kazi hizo zina mvuto mkubwa, hasa kwa vijana. Nasema ukweli, kwa mfano, samahani na maneno, sehemu kubwa mimi nadhani ya utamaduni wa muziki wa Marekani sasa hivi ni wa kupinga mapinduzi, si muziki wa kujenga wafanyakazi, wakulima, watu wa chini. Zaidi zaidi ni kuwapumbaza katika mambo ambayo hayawasaidii wao kujikomboa. Lakini hiyo utamaduni hiyo ndio unateka dunia. Unakuta vijana wetu wamo suruali zinaanguka, unafahamu kwamba hata nao sasa ni uhuru. Uhuru gani huu? Lakini huu ni uhuru katika maana hiyo ya hao wenyewe. Sasa hivi tuko kwenye kipindi kigumu sana kwa wasanii, wakati ambapo kuna kilio, kila mmoja analia mmomonyoko wa maadili. Sasa ukiangalia maana ya mmomonyoko wa maadili, ni vigumu sana kusema ni kitu gani kinachosemwa. Kwanza kuna kuchanganya dhana, kuna mila na utamaduni. Utamaduni ni rahisi, kila mmoja anavyoona watu wanacheza ngoma, wanaimba, wanafanya nini. Lakini kumbe kuna dhana nyingine pana zaidi ambayo ni mila, ambayo ndiyo inayoweka maadili. Sasa dhana ya utaifa, kwa mfano Utanzania, inaingilianaje na mila? Kwa sababu unaposema Utanzania, kwa mfano, ni mila zipi za Kitanzania? Zamani wakati watu wakiwa kwenye vikundi vyao vya makabila, ilikuwa ni rahisi kwa sababu kila kabila lina mila zake. Sasa mila za Mtanzania ni zipi? Wasanii wanaibiwa sana na hili jambo hajasema, wanaibiwa sana kazi zao. Kama ni mwanamuziki anaibiwa kuanzia na producer na mpaka sisi tunanakili nyimbo zao. Humu ndani ukiangalia, humu hakuna mtu ambaye hajanakili nyimbo za wasanii.
Tukiangalia vitabu, vitabu anaibiwa na bahati mbaya wote na mchapishaji na wachapishaji kama wewe, na vile vile sisi tunaokopi baada ya kununua kitabu unakinakili na kadhalika. Mfano niki mwenyekiti nikiangalia nipoangalia ile mazishi ya marehemu Kanumba, huyu ni msanii ambaye ametengeneza filamu zaidi ya 40, lakini anaishi wapi? Sinza. Angekuwa Marekani, angekuwa naishi Malibu, angekuwa naishi sehemu zingine. Kazi ya wasanii, kwanza msanii ni kioo. Hicho kioo tunatumia sisi kama raia kujiangalia, lakini sasa hizi kazi, yani wasanii ndio inatakiwa mfanye kazi, sio kutuelimisha sisi. Yani mwelimishane ninyi wenyewe wasanii kama wasanii. Kwa sababu katikati ya wasanii zimejaa chuki, majungu, lugha mnayotumia kufikisha ujumbe kwa wasanii, yani sio lugha ambayo inatakiwa. Tunatumia lugha ambazo zinavunja Kiswahili, hazikuzi Kiswahili. Kwa hiyo tunakuwa kama tumwenzi Nyerere wala tukuzi sanaa ya muziki, ya uchoraji na kila kitu. Kwa hiyo changamoto ni kwamba ninatoa ushauri kwamba wasanii mwelimishane wenyewe. Sisi mtupe muda kidogo, mkimaliza kuelimishana wenyewe uje na kwetu. Kwa hiyo haya yote ni mambo nadhani tuyazingatie, kwa sababu nahisi mie mara nyingine nakaa na jopo la wasanii 10 wote wana mapinduzi. Haiwezekani. Lazima tutafakari, na tunajuaje ni wana mapinduzi si wana mapinduzi? Tunapitia kazi zao, au sio? Maana vinginevyo sote tunaweza kudai ni wana mapinduzi. Lakini washukuruni sana ndugu wote walikuwa hapa. Mimi takriban wote nawafahamu. Ndugu yangu ndio nimemgundua, nitamtafuta. Na wote hawa ni watu madhubuti. Kwa hiyo tuseme haya.